sifa ya muumba ni yeye mwenyewe kufanya kila anachokitaka, na binadamu sisi tunapaswa kupokea lile ambalo linatukuta na kushukuru kwa lile ambalo linatukuta. Nawapenda sana mashabiki wa Yanga na mimi nitabaki kuwa Yanga. Kitu gani ambacho ungependa kuambia licha ya kubaki kwa Yanga? Usajili umeuona, michezo miwili ambayo imecheza Yanga umeitazama, ligi kuu dhidi ya Kagera na huu leo dhidi ya Geita Gold. Kitu gani ambacho umekiona wewe binafsi kama shabiki wa Yanga? Acha inyeshe tuone panapovuja.